Nataka kwenda meeting. Oh, leo ndio ile meeting yenu ya kampuni? Eh. Wafanyikazi wote watakuwa? Eh, watakuwa of course, waezi kosa. Wanaume watakuwa wote ni mnafanya na hao? Wanaume, unauliza wanaume kwa nini? Watakuwa of course, kila mtu atakuwa. Leo tunaenda na wewe. Mbona natufanyi kazi na wewe? Mimi lazima niende ile meeting yenu. Zii, atuendi na wewe, we don't work together. Lazima niende ile meeting. Tutaonana jioni. Bana. Lazima nione hao wanaume. Zii, hawaoni. Nishajua ukweli sasa. Excuse me, si ungoje hata nifunge mlango. Funge mlango, si hata ungekaa huko nje. Ungekaa kwa hiyo meeting yenye ulikuwa. Nilikuja, si unaona hata picha. Hata vile mkuu mnaangaliana na CEO, nilijua tu. Na junior hii mapo ya junior vile anafanana. Mapo yangu iko angi, angalia mapo yangu na huyo mtoto uone. Na hizo tutabia fani fani kama kwanga nazo. Mara kwa juu ya meza, nataka kubadilisha bulb. Nimejua. Sasa hizo ndio vitu ulikuwa umekuja kuchunguza. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuja kuchunguza. Nione hao wanaume kama kuna moyo. Nimekuwa nikijua na ndio maana hata unachelewanga kuingia kwa nyumba. Na sasa unataka kunisimulia. Hata promotion yako nimeshajua vile ulipata. Hivyo venye mlikuwa mnasimailiana na CEO. Hiyo promotion hivyo ndio ulipata. Mm. Na ndio maana unaliingia tena hiyo kwa mshahara yako sababu unalipa pesa mingi kunishinda. Okay. Hii nyumba mtatoka mwende nikae na amani. Okay, let's get things clear. Pelekea CEO mtoto wako. Unataka kusema aje? Tuhame huko na mtoto wako ama? Ati wangu. Siwa. Ni wako, mtoto ni wako. Wewe, tuanza tena DNA, hebu tokeni hapa kwanza muende. Tukingoja resort. Acha niende nichukue vitu zangu, niende nikichukua mtoto shule. Si unaona vile uko willing kwenda? Ulikuwa unangoja. Si ulikuwa unangoja nikwambie hivi ndio uende. Sawa, enda kwa hiyo CEO, nitatafuta mwingine kwani iko nini? Shindanga hapo ukipitia stress.